Rais William Samoei Ruto mtazamaji siku ya leo atakuwa anahudhuria mazishi ya Queen Elizabeth wa pili, lakini mtazamaji unafahamu kwamba hapo jana William Samoei Ruto aliweza kusafiri kuelekea UK, lakini baada ya mazishi atakuwa anafanya mikutano tofauti tofauti na viongozi tofauti tofauti huko akiwemo rais wa Marekani kana kama Joe Biden. Mtazamaji, William Samoei Ruto ameweza kusafiri huko, na kama vile unaona kwa hii picha nadhani unaiona hapo kwa screen, governor ama aliyekuwa governor wa kaunti ya Machakos Dr. Alfred Mutua ni miongoni wa watu ambao wameweza kumsindikisha William Samoei Ruto huko katika ziara yake huko Marekani. Lakini pia na mtazamaji, kuna watu wengine kama Ndindi Nyoro na watu wengi tu ambao wameweza kumsindikisha William Samoei Ruto huko Marekani. Mtazamaji, William Samoei Ruto atakuwa anarejea hapa nchini Kenya Thursday ambayo ni tarehe 22, na mtazamaji tunangojea kwa sababu William Samoei Ruto akirejea hapa nchini Kenya, na nadhani itakuwa ni kitu cha kwanza ambacho atakuwa anafanya ni kutangaza cabinet secretaries ambao atakuwa anafanya nao kazi katika serikali ya